20 scams in Kenya right now. Ukiibiwa after hii video, hata uko na mchezo unafaa viboko. Number 1, Bitcoin mining. Number 2, tuma pesa ya sure odds. Number 3, hookups on Telegram. Unaambiwa utatafutiwa mumama Kilimani. Wewe ulisikia wapi? Number 4, tuma pesa tukuongeze fuliza limit. Pesa yako itaenda. Number 5, mzungu anakuambia ati amekutumia gift, uende ulipe clearance kwa airport. Hii ina affect mostly Maslay Queen. Chunga sana. Number 6, spin and win online. Utaibiwa. Binary bots. Hii especially ni maselebu wana advertise. Chunga sana. Number 8, tuma fare ni cam. Pesa yako itaibiwa. Radio stations pay bill. Wanasema utumedo ati utawin 300,000. Big scam. Number 10. Are you ready to earn 10,000 per day? Number 11. Si unizalie tutalea. Tabaki peke yako. Number 12. Nipe CV yako nione what I can do. 13. View WhatsApp status and get paid. Nikawe peke ndio uko na WhatsApp status. Next. Pay medical fee ama ESCC clearance ndio upewe job. Pesa yako itaenda. Niko na bibi sababu tu ya watoto. Hata hatuongeleshani. Madam, don't fall for this. Avoid married men. Nililala mapema si kuona call yako. Uongo kubwa sana. Nikopeshe 5K nitakurudishia kesho. Mbona singoje kesho atumie hiyo 5K yake. Pesa yako itaenda. Fake Instagram shops. Penye unapata 6 bana kuka unambiwa tini 12k. Na kwa duka unaona ni 60k. My friend, pesa yako itaenda. Invest 39k upewe products uuze ukue millionaire. Na mwenye anakuambia hivyo kiatu yake imelala hivi juu ya kuisha soul. Pesa yako itaenda. And finally, mtu anaokota bahasha mbele yako tao, imeja pesa. Anasema muende hivi mgawane. Pesa yako itaenda. Chunga sana usiskamiwe.